Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuimba muziki wa gospel. Kwa uwezo wake mkubwa wa kuimba na kutumia sauti yake ipasavyo, amekuwa kivutio kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flavor. She is the best live performer in Tanzania. Ningesema nitakufa kisa mapenzi, nitamkosea maana labda ninaufa. Kuna mwenzangu mbaya namdondokea. Yo, what's up everybody? It's your girl Ruby and I'm in West Africa Festival 2019. Tarehe 19 nitakuwa Muleba na tarehe 21 nitakuwa Tabora. Hii si ya kukosa, come and enjoy with me. Sing with me. Hili ni Balaa Zito. Wasafi Festival 2019. Mama. Balaa Zito!